ng'ombe ya wapi? Mwijuna katete kono. Netako ya ipo hausu huku. Abu angulu wenka. Wendia muna fortune. Wisensi muno. Nduko wanoseo sensi. Wokuwa amana kumbagwi. Unona umba andika status. Nia nasikiri nisitishodi sionde. Nandika kweka ng'ombe. Nandika kweka ya kwanza we. Nanduko wanoseo maisha maku. Na umena muno we. Na umena muno kabisa. Walika imani. Ite kutuno nukona kibini. Na walika kitoone kinene. Nina manyimu dunyawa kukukapika. Suwane wako wanakuindi.